Hey wataalamu, mambo vipi? Tunakutana tena kwa mara nyingine. Leo nataka tuone hichi kitu hichi wanaita include.stdio, tumeita then.h, alafu tunaipa enter. Ina maana nitapokuja kuilani hapa ita build simple and clear. Baba ni mwema sana. Hii ni program ambayo imeshaandaliwa, naweza nikabadilisha mama ni mkubwa, ni mkubwa, nikalan ikaniletea majibu yaliyo sahihi. Sasa mimi leo nataka niite hii library kwa jinsi mimi nilioandaa injini yangu. Hapa nitakuja hapa nitaandika nisema ita maktaba, nisema ni stdio utaandika tu ni ita maktaba stdio. Inamaanisha mimi hapa tayari nimeshaita maktaba, sihitaji tena kuweka .th. Kwa nikiipa enter yenyewe ita calculation, itamaliza, ita create hiyo program. Mama ni mkubwa. Usije kasema labda tayari nimesha create, nibadilishe jina hapa niandike NK is best, nikaipa enter, itaniletea NK is best. Sasa okay, tuna nani nyingi ambayo naweza nikaandika hapa, labda niite leta maktaba ya stdio. Kwa hiyo itaniletea hii maktaba ya stdio na nitakuwa nimeita na ita create hiyo. Na sasa hapa nataka niite ile library yetu ya Shairin, leta maktaba ya Shairin. Kwa hiyo mimi hapa nitaita labda ita maktaba ya Shairin. Nimeita maktaba ya Shairin. Alafu hapa nachokitumiaga mimi leo nitafuta tu hapa, nachotumiaga na hata anza kazi imeshaniletea hapa, nitaweka hapa. Alafu then let niipe space kidogo, alafu nishuke hapa, alafu niipe enter kidogo, alafu niipe tena enter, then anza kuingiza namba. Hapa nimeshaita library yangu. Naweza nikasema onesha, nimeita library yangu ya Kiswahili. Onesha nini? Onesha baba ni mkubwa katika familia. Okay, mimi hapa pembeni nitaifunga. Alafu au nikihitaji niandike labda nahitaji labda nipige hesabu na namba x ni sawasawa na 1000, alafu nafunga, then niandike y namba y hapa niweka nini, nitakiwa tuweke tu Kiswahili kwa sababu nishazoea ni hiyo. Alafu then hapa niweke ni 50, then nafunga. Okay, nimezibananisha na nafunga hapa. Alafu hapa niende niseme onesha nini. Leo nimekuja hivyo, nitaka tu nionyeshe kwamba inawezekana na sisi tukafika tunakokutaka. Sentence ya kwanza, alafu pili hapa niandike n, alafu then niandike yale yalikuwa ni maneno ita print yenyewe kule.
lakini hapa niandike tu hapa, ndo niweke an, alafu huku niweke ni hesabu tu kwamba ni x plus 1 y ni ngapi? Y. Okay, alafu then hapa nifunge, alafu twende tuone tunavyo run hii programu yetu. Hapa nimeita maktaba, kwa hiyo hapa nikiita maktaba inamaanisha hapa tayari nimemaliza. Hapa nimeita maktaba yangu, kwa Kiswahili ita maktaba ya Shairini au leta maktaba ya Shairini. Kwa hiyo sasa mimi hapa naweza nikalani kwanza hivi tuone inavyofanya kazi. Sore, kuna kosa hapa lipo wapi Shairini.th no save file. Ita Shairini. Okay, koja tufanye hivi, ita leta maktaba ya Shairini. Leta anza kazi. Okay, tunakuja then no file the church ni nini. Kuna engine nimeitengeneza ndio inafanya hii kazi. Nataka tuone hapa ndio inafanya hii kazi. Leta. Okay, imeniletea jibu ni hapa. Baba ni mkubwa katika familia, 10:50. 10:50 imeprint nini? Okay, imejumlisha kati ya hii na hii ndio ikaleta 10:50. Kwa hiyo hapa nimeita maktaba. Kwa hiyo mimi ningetaka kuita maktaba, nitaleta tu leta maktaba ya Shairini au ya STDO. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimemaliza, nimeita tu maktaba yangu vizuri, nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo yote hii tayari tumeshaitoa katika mazingira, tunaipeleka katika mazingira mengine. Kwa hiyo hapa nimeshaingiza engine yangu tayari, na hiyo engine nimeiweka kwenye build. Ngoja paka nifunge hii program kwanza, ndio nilikuwa na build hapa. Ngoja kwanza nifunge hii program. Kwa hiyo sasa mimi nimecheza na hii code block kwa kupitia zile nani walizoziweka wao zinazokuruhusu kwenye build. Kwenye ndio nimeweka engine yangu kwenye popi iko hapa, ndio nimeweka Antman. Kwa hiyo inailani hii engine ili iweze translate. Kwa hiyo nina uwezo wa kuingiza kwenye GCC na nikawa na hii maktaba na engine yake ikawa zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Mtu yeyote anaweza kuitumia ile library, hata kama ni wa shuleni, ni watu wanaamua kujifunzia, inakuwa ni rahisi. Hapa tu sio Kiingereza tu, tunaita tu kwa Kiswahili kabisa. Uhangaike kuweka .th, bali wewe unaiita tu kama jinsi ilivyo. Hata C++ na wao wamecheza hivi. Style ni hii, kuiongezea lugha C kuwa power na kuwa inaonekana kama kuna lugha mpya zinakuja, lakini wao wanacheza nazo kwa style hii. Nikisema hivyo na itakuwa mmenielewa. Kwa hiyo tutakutana kwenye video nyingine. Niwashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni, tuendelee kupambana.